What's up my people? Karibu Bundema Show, kawaida kila siku new things, new day new things. Eh? So kuna this sound imekuwa ikitrend hapo, unasikianga kuna fat boy ameanguka chini na bada anajifanya ati anapiga. So I hope umepata kitu kama hiyo TikTok. So leo nimeona nitafute huyo msanii. Leo tuko hapa kwa streets of Migori na niko na yeye live. So anything you want to know about him, maybe utaiweka hapo kwa comment section, tutapitia baadaye atawajibu. So tukianza, jina yako tutajua, utaambia mafans wako your name, your official name, your background, anything you would like to tell them. Tuanzia hapo sasa. Okay, mi naitwa Christopher Arnold Onyango. Jina ya usanii ni Chris Node, ama ukipenda Suparo Mbaya, na niko kwa group inaitwa Masuparo. Yeah. Masuparo. So Masuparo is a group of watu wangapi hivi? Masuparo imebeba watu wengi. Okay. Niseme tu hivyo. Ni team. Roughly. Ama ina roughly. Haina roughly. Ni ka family. Family. Sasa si hata family inakuanga na limit. Family iko nayo lakini sasa kuna venye tu bado mbele tu itajulikana vizuri. Na saa home maybe ama home iko na wapi? Noeli, okay. Son of the soil, Migori. Okay, mimi na stay Migori. Na stay hapa Migori, hapa hivi Migori town. Yeah, Migori town. Mimi ni son wa nini, mimi kwa Kijaluo nasema Nyakach. Sasa mimi ni Janyakach. Natoka side za nini inaitwaje? Ijina. Nimesahau tu kidogo but Ni kawaida siku hizi. Mwanaume unajua ufai ku umesahau kwenu. Ukishasahau kwenu hivyo ndio umepotea sasa. Na alafu wewe ni unataka you are there. Si wewe ni public figure saa hii. You are an artist, kazi yako inaanza kujulikana, tuseme hivyo. So you are a public figure, so mtu akitaka kujua kwenu, maybe tuseme anataka afike huko apige promo kidogo, alafu wewe sasa ujui kwenu, mzee jua kwenu. Like unajua venye wasome bota piwa na venye wasome ishi ni different. Sa kuna ile yani, kuna venye tu inakuanga tu kuexplain inakuanga tu yeye inaeleweka. Alafu sasa hii Masuparo Creations, hiyo jina hiyo unifikiria nini sasa hivi? Ndio sasa mimi hadi kitu kama hiyo siwezi fikiria. Sasa okay, Masuparo. Masuparo inatoka kwa jina Super. Super. So Masuparo inatoka kwa jina Super. Super like mtu ni super. So like Sheng ukitaka kuambia msemi ni super, like mimi ni Suparo. Hiyo jina ni ngori sasa. So kwa hii music industry, this is your tuseme 2024. Hii ni miaka ngapi sasa? 2024 kwa hii industry ya music industry sasa. Tuseme industry ya music, tuseme kitu 3 to 2 years. Serious sasa. Still fresh. Bado niko fresh. Kuna zile za kuanzaza, si unajua. Sasa hiyo ulikuwa unafanya content na gaje sasa hiyo, ndio kama unasema zilikuwa jokes. Like zilikuwa tu kungangana tu kama nini, kama network upcoming artist. So unaweza kumbuka hata ngoma yako ya kwanza, unajua ama umeshasahau? Ngoma yangu ya kwanza kurecord studio nakumbuka bado. Unaweza tupea lines? Tunataka kuona your improvement, ngoma ya kitambo. Okay. Alafu ya saa hii. Yeah. So hiyo ya kitambo tuone kama umeimprove kwa usanii. So maybe lines nakupatia 5 seconds peke yake, utupatie your best lines za kitambo. Ya kitambo. Ya kitambo ni acha kujichocha, we ni chura sikudai. Kwanza breath yako inaweza fanya ni zirai, inaweza fanya kwa hai, inaweza fanya hata ni dai. Kwa line kikuona sekunde 5 zimeisha. Hiyo ngoma wewe ukiweka hapo msia. Ah, hiyo ni sasa kama hiyo ndio ya kitambo na ilikuwa joke. Sasa ama hiyo sasa hizo tuimbie hiyo cheki. Hiyo inaenda Kuna fat boy ameanguka chini na baada anajifanya ati anapiga tizi.
we mpost, weka hashtag hizi, si unajua kwa TikTok watu ni machizi. Acha niingie WhatsApp. Hey, yo sadi sasa, hiyo mse anakaa tu chini anaanza kufikiria. Ama uliona kuna like, boy alianguka. Hiyo pia nisemeaje, niseme hiyo tulikuwa na Brooks Subaru, the other boy, wa Subaru. So tulikuwa tumeboeka tu na yeye, alafu akaeka beat, then tulikuwa tuna freestyle, alafu yeye alikuwa na film. So venye akaishika ilikuwa ngato, haikuwa hata serious vile. Kachukua tu nikaeka pale TikTok, nikatupa tu. So usani unaimba everything, yani kila kitu. Sasa kama mtu ameanguka chini ushaimba hiyo? Yes, ilikuwa tu freestyle, alafu ilikuwa kujibamba pia. So mimi naweza funga macho uimbe ulimefunga macho. Yes, unaweza funga tu macho uimbe umefunga macho. Usanii nataka creativity. Upcoming artists, yeah. Maze, you be creative. Unajua watu wanapenda sana vitu creative. So Chris Masuparo, usema Chris Suparo. Chris no de Suparo. No de Suparo. Hiyo jina naye ni ngori. Jina gangster original. Gangster. Na tunaona uko na tatu kwa mwili, mzazi ana ngori na hiyo. Mwili ni yangu, niseme hivyo. But sasa unajua tatu mimi nimeweka tu juu inakukumbusha vitu zingine pia. So mbona naona tu hii haya mwenyewe, utafanya hata mimi nichore tatu mzee. Hadi unaweka time. Sasa hii ilikuwa time ya nini? Hii ni speedometer. Na mimi nitaenda niweke yangu, sijui nitaweka nitawekea hapa ama niweke wapi. Mali tu utajifeel, si ndio? Hapa itakuwa best. So tukiacha hizo zote, maybe ukiamkanga asubuhi, do you have a routine, ama we unaamkanga tu umeanza vitu zako hivyo, ama unaamka? Kama binadamu ukiamka lazima tukuwe na routine zako. So first thing in the morning, what do you do? First thing in the morning, si lazima tu utandike kitanda. Ubrush meno, uoshe uso. Wewe uende kukojoa. Mzee anamkanga kikimbilia. Hiyo ni normal kwa maboys. Boys, acha niache hiyo ingine. Ingine unamkanga una hiyo ni yetu tu tunajua. So kama kuomba dini yako ama kuomba, lazima uonge tu na Mungu wako. So unamka una spread bread, ama unamka unaomba ndio una spread bread. Unamka unaomba, una spread bread. Sorry. Tuna spread bread. Una ni kawaida. Una spread bread. Una spread bread, ukisha spread bread, unaenda unaosha uso, una brush meno, vitu kama hizo. Alafu ukishamaliza hapo, una think what's next kwa hiyo day yako. So how many songs do you have so far? So far songs ziko mingi. Zingine unreleased, zingine released. So we are talking about released songs. Hizo zenye kushua nazo ziko mtandaoni. So msee akitaka kukupata, maybe YouTube, maybe hizo platform zingine. So YouTube ukitaka kunipata, utanipata kama Chris Node Suparo tu hapo bado. Alafu songs zenye nimesha release, niseme 3-2 songs, but mingi ni features. Mingi ni features. Yeah. Hiyo ni progress bado. Unajua ukifanya features una jina yako inaendaenda. So that is iko sawa. Alafu role model wako huku, ama we unanga role model, ama you are your own boss? Sasa unajua inalingana. Unajua role model kama mse, unaweza kuwa na role model wengi. Yeah. Sasa inalingana anaku inspire na kufanya nini. So basically wewe unaangalia nani, style ya nani, unapendanga style ya nani kabisa kwa music? Yeah, kwa music. Kwa music mimi naweza sema nani, naweza sema kuna Scam Kardinali, kuna mtu anaitwa Virusi Mbaya, kuna Domani Munga, kuna Nyashinski. So kando, alafu style yako ya ngoma tumeona iko a bit different na hizo zingine. How do you describe that? Mi vile naweza describe, naweza sema ni mimi tu. Ni mimi tu. Hiyo ni style. Mimi niko tu hivyo. So unajiona wapi in the next, tuseme 2 ama 3 years, the next 2 to 3 years, ama hiyo ni mingi sana? Tuseme 2024 ikiisha, unajiona wapi?
2024 ikiisha. Do you have goals ama uko na dreams at the end of the year? At the end of the year. Hiyo lazima ukuwe nayo. At the end of the year, at the end of the year nataka tu at least nikuwe somewhere apart from Maliniko. Progress tu kidogo. An effort. Juu siwezi jipangia niseme hii ya ikiisha nataka nikuwe hivi na hivi na aujui kesho vile inakuwa. Hiyo pia iko sawa. Alafu kwa usanii, unajua kuna unaweza pata kuna msanii mdogo unatamani kufanya naye kazi, na pia kuna ule mwenye kujua tayari unatamani kufanya naye kazi, alafu sasa kuna others. So wa chini, ungeanza na wa chini uende wa juu, alafu sasa tutaangalia hao wengine sasa. So wasanii wadogo wenye anaweza fanya nao kazi, wasanii wadogo wenye anaweza fanya nao kazi wako wengi. wako wengi sana. Wadogo wako wengi, like hapa underground talent ni most. Hebu taja at least 3 upcoming, alafu 3 upcoming kwanza. 3 upcoming. 3 upcoming wenye una au kushua na wao ukipewa track. Hiyo track ni moto. Kuna De Jomba, kuna Reno, kuna Ade Jomba, Reno na nani, na rafiki yangu tu fulani. Kuna rafiki yangu hapo mmoja, bado yeye naye ako tu, anonymous. Kuna anaitwa nani, kuna Brado, unajua Brado Music? Brado Music. So unaweza tamani hiyo style yake ya ngoma, unaipenda ama atie bidii ama ako sawa? Iko tu sawa. Iko tu sawa. Iko tu sawa. Iko tu sawa. So ukipewa ngoma na yeye itakuwa sawa. Alafu sasa, msanii mkubwa unatamani kufanya kazi na nani sasa? Mkubwa mwenye naweza tamani kufanya kazi na yeye, namba 1 Kungu. Kungu na Kitambi. Huo ni mwenge wa Matambla. Kungu, by the way, Kungu anakuanga na style fit, si ndio? Na hiyo ndio unafuatianga. Kuna Ukonko, kuna Fadhamo. Kina na Aban, hao to Abanton, kina TFCG. Hao one day si ati one time, mwambie huyo jamaa, mwambie TFCG, mwambie unataka track, mwambie aje track. TFCG track itafanyika tu, itafanyika inshallah. Mazee, TFCG umesikia Suparo hapa amesema ukimpea track we just be rest assured amekuosha. Ama unaonaje? Na kama unapinga hiyo kauli, fungua project umpee uone kama anakuosha, si ndio? Au sio? So you are biggest producers, umefanya kazi na producer yupi mkubwa? Mkubwa. Mavo on the beat. Mavo aliproduce. Amekuproduce ngoma ngapi so far? Kuna moja ishatoka inaitwa Jaba na Mchoki. Jaba na Mchoki. Hiyo ndo tulikuwa tunaimba. Hiyo ndo tulikuwa tunaimba saa zile. Jaba na Mchoki. So Mavondo ako behind that. Yeah. Hey, Mavo, congrats mazee. Alafu kuna tena zingine zenye very soon zitakuwa released. Bado tuna Mavo. Bado tuna Mavo. Na tofauti na Mavo, nani unaona kina Magix? Kina Magix pia wako. Motif wako, but for now ni Mavo bado. So ungeambia nini youth man mwenye upcoming artist, ndio? Of course wako wengi upcoming artist, wako wengi sana na ni wakali. Umegundua hiyo? Upcoming artist wanakuanga wakali sana juu wanakuanga na bidii. So ungependa kuambia au waseme maybe an upcoming artist? Upcoming artist, mimi tunaweza waambia be yourself tu. Be yourself. We fanya kitu unapenda, fanya wewe. Fanye. Kila kitu tu itaenda tu venye inafaa. So outside music, maybe. Nimesema maybe, I'm talking on behalf of myself. So you have a lot of fans, ndio? Yeah. So maybe Magalde mwanafanga pale. Do you have someone? Jo, unajua ikifika jioni
Ikifika jioni hivyo inakuwa weather for you have someone. Ama unaambia nini msichana yote anaweza kudai? Acha nijibu hiyo. Sawa, jibu hiyo. Delta in. Sikiza hiyo sasa. Sikia hiyo sasa. Hiyo swali ya kwanza. Acha nijibu ya pili. So mimi kitu yenye naweza sema, tafuta mtu anaweza kusaidia, mimi siwezi kusaidia. Wewe bado huwezi kusaidia. Angalie future yake, angalie. Wewe una future, kwani una maisha wewe? Mimi niko na maisha. Mbona unasema hata? Sina sema, nasema tu kitu nasema. Mimi kitu yenye naweza sema, sasa hivi nataka mimi na concentrate on my shit. So yeye akisha concentrate on her shit. Lakini na joke. Kujeni venye mko. Nimejua, unajua wasanii. Sijui mbona inakuanga hiyo kauli wanasimanga wasanii wanapenda the other gender, the F gender, the female gender. Is that true according to you? Swali yako ilikuwa uwe wasichana wananidai nitawaambiaje? Si wasichana mimi nada. So tuachane na mambo mengi. Tuachane na mambo mengi. Lakini single and still searching. Msanii anakuaje single? Msanii unakuwa msanii. Msanii anakuwa single. Maisha ya siku hizi watu ni fake wengi. So ukipata true, kupata true love siku hizi ni ngumu. And by even case umepata moja mtu unaenda na yeye mpaka mwisho ama wapi utamcheza? Ukipata true love umepata true love. So unaanzisha maisha tu na hapo. Mimi siwezi sema tio nini nini, lakini ukipata true love you got it. So tukimalizia show unge nakupatia, napenda kupea sana wase time, nakupea kitu kama 2 minutes. Ambia mayot man kitu. Unajua sahi vitu zinafanyika mingi. So maybe ungewapatia some advice ama wewe si mse wa advice. So umesema ni wapatie, mimi nawapatia. Patia advice. So advice mimi naweza patia my youth man ni manzee, tuangalie tu vitu zinatusaidia. Kama nisemeaje, piga tu mboka yako, angalia shits zako, fanya tu vitu zinakusaidia. Sasa hii kuna vitu zingine my youth man wanafanya mingi zenye ziwasaidii. Fanya kitu inakusaidia, push yourself, kwa sababu at the end of the day ni wewe peke yako, hakuna mwenye atakuwa na wewe. Hiyo tu ndo naweza ambia youth man. Mzee, mmesikia hivyo, just engage in something serious. Usikae kae idle hapo, tafuta kitu inaweza kusaidia. So till next time, this was Bundema Show. Kindly finya hiyo button ya subscribe, like, comment, share ikikubamba.